Safaricom Chapa Dimba. A game imekuwa ngumu, jua wasichana wako na nguvu mingi. Tena wako na power kwa miguu kutuliko sisi. Nilifanya nikapiga bao ya pili. Nilifikiria kama assistant captain lazima nikufie timu yangu. After tumefunga bao ya kwanza, siku give up. Nilijipea nguvu na nikasema tutashinda. Tarajia timu yangu to win kesho na niko ready mimi kama captain kubeba hii kitu irudi Trans Nzoia. Alafu tuende nationals. Actually tumejiprepare next game final kesho. Our first 11 and wanaanza mechi. Na lazima tuwatembeze. Watembeze kiatu na si tembeze trophy.